Labda tungeanzia kwa mwalimu Molota. Hapana, mimi nimeleta ndoo yangu kubwa kwa sababu kuna kitu kinaniambia kuwa mwalimu Lea atahitaji. Kwa hiyo tupo sehemu sahihi. Haya, basi umoja ule ule tuliokuwa nao wakati tunaweka mipango ndo tuendele nao katika kuifanikisha. Ni kweli, kwa sababu sisi ni klabu ya utu na umoja ni sehemu ya utu. Haya, tuendeni. Nani tena? Wewe, kwanini mimi ndo nijibu? Wewe si ndo umekuja na ndoo yako. Kwa hiyo ulikuwa umeshajiandaa au? Mnataka nini? Kama mwalimu Mlea, sisi wote hapa tunatafuta njia mpya ya kupata kipato na tulikuwa na wazo la kusaidia watu hapa kijijini kuchota maji. Je, utahitaji huduma zetu? Hapana. Sina maana ya kukuudhi mwalimu Mlea, lakini maua yako yanaonekana kama yanahitaji maji. Tungependa kukusaidia. Haya, shilingi ngapi? Shilingi 50 tu kwa kila ndoo mwalimu Mlea. Ndoo gani? Size hii. Ndio bei nzuri kuliko zote hapa Kokotoa. Maneno mengi. Rudini na ndoo 4. Ndoo zangu zipo huko nyuma. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.